Mama babu aka. Babu aka sa. Joy mgini abene babu aka hii. Sasa, tunafika mgini yetu. Ya abene babu aka. Nakuwa na furaha. Ya kunizalia mtoto. Mfalme wa kesho. Jo mugini yetu, jo mugini yenu, Nizalia mtoto, abene babu aka. Mfalme, nilikuwa kumashamba mfalme, na kumashamba kule tulikuwa wa mingi na wenzangu mfalme. Kuna tokela mzimu moya mfalme, na le mzimu ikawa wenzangu wote mfalme. Ikawa wenzangu wote, ikanyambia na kusema keno nikuwa nikuambia we mfalme, uwate kiti mfalme. Uwate kiti. Mizimu? Mizimu inatutokela kule nasema uwate kiti. Ila ina mizimu vena babu waka. Ile inakuja ni kitu kingine. Aina mizimu kuna kwa mambo inakuwa inapitikanika hapa chini. Iliandia mizimu ya vene babu. Sasa tutaiua. Tutaisha ile mambo. Nakwambia hivi. Ah! Wende kwanza wakutunze mkonti yangu. Eh? Ndio kwa kutunze. Tutajua ile mambo yote yanapitikanika. Sima, pole sana. Sasa inawezi kuya nini? Tufanye nini? Tufanye na miita ulete kwanza akili moya. Tujue ni nani. Kula nakuwa na shunguka. Tucheza chini chini yako. Hata yopi. Unajua? Yine ujinga. Aswa? Aswa? Hata president de la republique, president de la republique raisi. Ni kuchaguliwa na waraia. Peple kuchagwe. Peple na kuvote. Kwa president de la republique.
baadaye Cour Supreme inakonfirme inakupatia madaraka. Madaraka. Fiki rais rais tu. Unataka kuwa mfalme. Sasa unataka kufanya ugomvi na mfalme na utakuwa hata kwa raia. Na wewe kuvote kwa population. Kama wewe mimi mzimu ndio ni chakula. Hatuseme wewe. Tunasema na yule anayekugombanisha. Kwanza wao wanafikiri kama wewe ufalme wako umeshamalizika. Sasa tunataka kama kweli ufalme wako ungali bado. Wao kwanza mkuto chini. Waamini kama kweli ungali na nguvu ufalme. Ya ufalme. Ufalme ni wangu. Na niko mfalme wa kijiji cha Benababu. Hatukatae. Kama kujua kwamba niko mfalme wa kijiji cha Benababu. Eh. Ni kuweza kwa Sasa unaona? Tunaona kweli, unaona? Inabadilika. Hapa tumekukubali kweli. Tunakubali mfalme. Sasa mfalme, mimi najua binafsi mtu ambayo anataka alileta mtu huyo alileta mvurugo. Tokea ulichukua ufalme ni Ngotoma. Ngotoma ndio alisema kama anakuachia ufalme lakini anaingia kupori. Hakuna mtu ataenda kumashamba, kulima shamba, kubamba nyama, hata samaki. Hata watokea. Sasa mimi nitaki kuambia hivi. Lazima mimi niende niongee na Ngotoma kabla ya kufanya vita. Negotiation. Kwani peke yako? Sasa peke yako? Kweli lazima kukuwe negotiation. Sikia kweli Ngotoma. Ana wezi. Uwa, batuta vina baba. Mimi najua ni Ngotoma. Mimi mfalme, kwa heshima yako, tenda kuonana naye. Mwila mboi. Sante mfalme. Ngotoma. Ule Ngotoma tukimkamata. Mfalme. Najua unatafuta kwenda kule kuko Ngotoma. Sasa babake Ngotoma alikuwa mtu wa amani sana. Ashukua nataka fujo. Wende waambie Ngotoma. Bukomvi bana bukombani yako mumugini yako. Hapana kwenda kuombania Bukomvi, unakombanisha Bukomvi, unakombanisha mgini yako Rambali. Ya Bukomvi. Ile ni fujo. Ngotoma mtoto wa kijiji hapo. Apoye. Mwambie asema mfalme anakuita. Ngale tonge. Ana Bukomvi hapana. Ana kuwa bantu hapana. Ana kuharibisha maisha watu wa Benababu. Akuye tonge na. Kweli mfalme. Asante mfalme. Wakati Ngotoma aliingia kupori, alisema hakuna mtu ataweza tena kuingia kupori wala kumashamba, wala kubamba nyama, wala samaki. Ndio kwa maana mimi nilisema kabla ya kupambana ugomvi lazima negotiation. Nimuone kwanza Ngotoma, nimwambie unataka nini, mfalme ananituma, unataka nini nifanyike. Ndio kwa maana mfalme, kwa heshima yako naenda kwanza. Lakini mfalme, nataka mnipatie hata chakula kidogo na maji ya kunywa kwa sababu barabara inaweza kuwa mrefu. Ila hakuna maneno utabeba. Lakini rudi. Nikirudie lazima nikukute unazaa mtoto. Atazala huyo. Mfalme mwingine. Babaka. Babaka sana. Ushambie bantu eh? Naenda mfano. Asante. Miramu. Una
Kwa heshima yako mfalme. Waza mfalme, samani na kukusumbua. Kinachotuleta sisi hapa, tuna matatizo mfalme. Na kuna matatizo yanaendelea kufanyiwa hapa kote kijijini. Mambo aende sawa. Unajua kwa nini mfalme? Mizimu imesha kasirika sana. Tena sana. Kwa shauri zako, mizimu imesha kasirika. Mizimu inaomba sacrifice. Ndio. Sacrifice. Sacrifice. Ndio. Mzuri. Tubebe bakoku. Bangapi, bambuzi bangapi, bangombe bangapi. Tutoe kwa mizimu njoo kusema salama ikuwe mwingine bene baba. Ngombe ngapi? Njoo ya kumaliza hii maneno. Sultani mtoka mbali. Sikiliza. Kila mara na kila wakati. Na kila kitu ndakula wakati wake. Mizimu imesha kasirika inaomba sacrifice ni ya damu ya mtu. Sio mbuzi wala kondo. Damu ya mtu. Mukida bene baba. Mie ni kumfalme kwa hiki kijiji na bene baba. Tangu kubakambo yetu. Atu ya mwangaka damu. Sasa. Hii asili yeo, ya inakuwa ya leo asili. Ya kubeba, kuua, kumwanga damu. Atuiwe, ni kumufalo wa benababa, shiiwe ile mambo, shiijue. Sasa mfalme sikiza kwa mbili. Hakuna kitu kibaya kama kweli mizimu imesha chagua. Iyo sacrifice, haiko mimi mwanabute wala hawa jamaa huko hapa. Iyo sacrifice, ni mizimu yako wa benababa, inaomba. Inaomba damu ya mtu. Usifikiri sisi tunasema kwa utani, ni ukweli. Sasa angalia. Kuba tembo sio hivi. Hivi pamoja bosi. Nani ataitika? Na sasa angalia hii mgini yote bena baba kaipa. Ni nani ataitika kutoa mtoto yake, mke wake, mume wake? Muhimu pamoja bosi nani ataitika kufanya ile kitu? Inaomba damu ya mtu. Usifikiri sisi tunasema kwa utani, ni ukweli. Sasa angalia. Kuba tembo sio hivi. Hivi pamoja bosi. Nani ataitika? Nani ataitika kutoa? Sacrifice ile inabidi mpaka utoe mke wako shifu. Nani? Utoe mke wako shifu. Mimi simemchagua. Mimi nitachagua mpaka mke wenu. Mke wako. Mke wako wangu. Ndio. Bene baba waka. Bene baba. Mke wako wangu. Ndio. Mtoke, mtoke, mtoke. Mtoke. Mtoke, mtoke. Mtoke. Mfalme mtoka mbali. Mfalme mtoka mbali. Why are you doing this? Ni bora jijini yako jendele mbele. Na mimba. Twendeni. Mtoka kwangu na mimba. Twendeni. Haya bana. Mtoke. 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 Asili, asili ya kwetu inaanza kupotea. Masuluta
tola bana katala bantu bana penda makuta simo kimbangu au kulande baba sultani betu banesha kukotola bana cha migini.